da tuli ku lifestyle mobali nyo kwanga mtu goberera akatuye mu lunji nyo andine mahadi mtabi ku wana ku lifestyle nenga very good dependable news abaros constructions kuziro musamana na munana chinana munyansa vumwe mchenda mutano ne batubelera mugendo wa kuzimbira eju bagirongose bakubire ne plan ibyo tamanga very clear mahadi mtabi oli bulunji yes sir tichiriwo yende yeah, sebo njaga tuiteko umusajjo na mikudu anga diamond platinum Eximoko. Agafurumio galindi ne Kenya omchala ya mbagobedi. Ya mbadiza. Banyo msajja muko mbanya ina record. Nga mwumisi East Africa ina mwumu chala. East African Community Husband. Ya mkazi ya mtu mwumia East African Community Husband. Kazi ya vudeo nga atoroto mwakawa maziga. Uliembe yaze. Aba tuwaburi kumusajjo. So kila da vila vila kukumina mbadi vila waka imba nitanasha. Akakafuruma. Kakula wa Swiss Beats lomba wa Aisha Keys. Ivakula beat ye. Okay. Ila ngwe yadanga. Ye danga lafu yabu ya mtaone jebe baka Yesu wa ita. Ngumo mwana bade mdugubi. Ostege na yolo abachara sita tanasha yika. Musaje asoro bawo nga wabise. Ni acha baina ile menti yoyo. Tuli waba ya mule maze nja kumusobola. Ero mwa ne mu barwa ya tugambi. Nti abantu bamukolokota nnyo nga agaze mufumbo mga atule ko yagala sewa yaga descent. Na bagamba ze kamba kaka seti nja pera. Ole asaje wala chikofa yoyo musaje gwemanyi. Na iba wange. Nyumba yale mama wachala bali musamu. 70 women. Ngawapela mrudu gumu? Wana asa afumba yu miezi muna, na ina afumba yu gumu. Paka yafune chikazi tali yao, tali chitolo. Chamu vya kemi tawa wana ni waka na atundao. Kia mkulaji. Kukubo kwenye nye uligene yuko ima. Kukubo, take the expense mvungachi. Neeshi yao na atundao. Nga yeti mtu yu mchala suwa kumuchu usa. Nga yemi mjia wako lejije jiejo. Kuna hudinga mbae. Njeja tuwa zibichewe weji tiyejo. Katika njeja keno kutuwa lingana wazungu, amu bachana na njeza wachana wale siwaka. So umami nkoyu, umekila katonda, niyo gamanti ujo umutele zewa wakulimba. So wachaba ina hile mecheyo. Kwa sangoli ya ita utasua mungu ataburu njoo, cha diamond, jika chikachaba wasajia. Echisoka, aje ulida. Sente wedi. Sente, are successful, are famous. That's why mbinebi ya wadda uja, ya kwa society mitabika ambebi, life goes on. Chukachi ya ugede kubiyaba deo. Ni huu mtuwa relationship nga munu umu waka. Tengo kwa nika sisi mitefana wetu. Ya hapa gambi. Umu waka kwa hazi ya wani sebalua ya page inga sato. Ya the baby gambi. Life goes on. Ula mkulechi. Mgeni mbasa. Okay mgeni. Tegi ya woko miwa toko miyo. Chita kizo wadoli mbaka wa getena chaku wa gaza. Ya wakena ita wama hizi gumu. Mwurenda ino mchara. Adetu wa saa kugwa ayo. Anaa jeo kuleuza ni wa solobea na ye. Ya wama nonye. Wote tege wana wafu zaidi mufu yangu zaidi mji Uganda. Sibusa time chia diamond. Yeah. Ingeve difaiti njali ba wazali. Mekunenga na wanjwa yangu diamond. For that. Wote tege ne kenyatwa dite chimu kuta nasha. Nini wapi kwa misa mopeto. Wote tege antije life yake nambi ambaka zibuetu. Muziki wa tambula kula bichi na inga yomu daja kutereida. Kali kagenda Rwanda. Jagendo. Kwa sababu mwa la gode malaika. Malaika Sultan, of course. And waga ame agenda ukudako na jinda victim agenda ukudako. Na ye, alaifa nchase kitali chirunji. Sini ndi wasebo udawa inga diamond. Simanyi wachi aganyo tele ila. Diamond ya aganyo. Aiso kune mjisa ule mkazi kwa ya gadeo kulisti ya wakazi. Eila wade modo, wade dansa, wade mkono kwa mkazi ule. Mwishitake ya. So ndia ino unafobo. Nenga yika yika siye. Sitago tuina mwisti Afrika wachi. Kwa people like Bobby Wayne, msaji ya mnene wakubwa ya labadeo. Na hiyo uliwa mkazi wa mia. Kwa dembo fumbe wama. Kami wali msaji ya muyaya, nimi vyo minji mbla mwe same. Na hiyo matagano kuwase. Nye, respecting a marriage ye. Nimi pekulu jitiku pepeko ni imu la nungo mtu. Wachitegi ya. Nye, nti imbia jize isam. Nye, ifanji jisike chibi ya ba imbia batu. Wachitegi ya. Chakunjo mza dogano mana uki imu la diamond. Uli imbia za diamond. The way he behaves. Wadafuna same zani nagari mwana nga wanga diamond. Taswala, takola vichi. Katizali yenyini msista wa fame yaka roja andijali minene nyo kujata ya mandi. So nti yeyo yotena chaatia ye risk taker. Kaza ya mga boza kusanda bule. Kaza ni lango umukule ya music kubanga afuna promotion. Yida ya mandi. So na wachaba ino kujiga yao sajia wata chofu. Iyo mwani ya geze mvideo aje jeti ya simatuse. Chino choka choka chawaliza awando kuno nya video weli nage bentu walo kudine jira. Yaka iba karuji kwa. Kwa ita jeje. Ni yu mwana umule mwana dansa. Nebi tuwebe ukoze mu video nga tonyi za kusimuka. So yembe. Mwaba ya ane unuwaru mwala waya huma sepetu waya misa mobeto. Yali muluimba Salome. Yuwa mtarufu niya video mwenjini. Gaba shootinga. Eno baba bakola scene na yeungulamu. Kata inaja awa yembe wanafu ya nyo na imeji ya kwa chitegi ila.
Diamond, are they to turn a future away immediately? What money to the dome? Remember being off cover MP. He said, Jacob, I'm a professor, Professor Yafu Campy. Catching your footage, I'm mine. After music in Abbey. But she, I'm Kosagi, no, no, go MP, and I'll be sent. Mr. Jago, yes, which take it. Can you walk to Nabu? Any president? I don't know, I'm such a I know was in Tanzania. Government doesn't have to Magara. Hm, it's about Dutchman. Auntie, you are Tanzania, very so conservative with your Kaisha in the beach. I tell you, I'm going to call a video of Kabina Government to Magara, you. Any music or more Tanzania TZ. No, remember your quantity close to Wakawaka. Hm, we are calling your money to Tanzania TZ. Kubola nero mugara da rwaza nyanga misa tukugana na febala ba tizedi ya twala muno bebaya ukanane konde boy ni twala harmonize bebaya bwafuna mu buzibu dali kiba ni sigaza ali kiba government kwade government Tanzania pro supporting abayimbi of course they singa kuyafe yati yafiyirwa na balwane ni yati yebakoba community kadi no mvubuka dema ino buzibu government Tanzania era bwabate yegendeza maso bajja mu kubechigo Jamu kwa wanti kwa agaziza njia matete kwa ukwamu. Kose wa amani, mbuka dinga wa risha kilwa, sisi biti singa mkulia biti, sabari wala. Taina wa izate kashu katine musala. Nchitufu, nini chukua chema musala wazukula ifinga akuze miyaka. Kwa nchi ofisha uche na abeda, wachitege ida. Tuma dosu wa kutege ida, zineja kupubuwa inabichi, liye kizampo jekuwa. Nifati liyo kumashamba lide na story ya Master Blaster. Masa yuwa mutila. Mbubuwa ni akula tweet mubili kumina mukaga. Nega udeo jetegelezi. Nga Na gamba, umaka mlamba guweze, soke demu kwa nungu wangi. Mesa blaster tiwa kuivuwa isasi. Saji ya muku wa polisi ya muku wa ata, ne muta, utanda kuzika muka anda wafi. Umaka kumungu yiso huu itakina kwa mkoti, akina tidua, lukwa da nyeziza galofeni wa munga gomu. Mbubwa ini ya kula tweet ye munga anda wangi, utanda kujambia mfuzi. Mba nene wende tubia katonda. Ningu kutunuga amu, saji ya jacha mbio mfuzi. Ninga, yikitipa cha kuwa mba dama tumanyi. Awa denga jafi kubelida. Niyo chitegida. So Twitter yoko kabuwa inaji kumeko na kade tu. Na zini uza na ukwe uonya. Nika ni dama itamanyi na ifiwe na avira. Kwa mwisi trafiki yufuzi masibu yaba ingila nda. Imo piwa Nairobi, wa Nairobi, mayor, mamita songo. Musajia muyayi. Muyayi kwa songo, baku songo. Muyayi. Omutegida. Yaga lako ni kuzari. Mchitege ya. Hei, baku songo wakabinyo. Gavana mulamboba. Ya, gavana wa Nairobi. Katidea madi, aine linya. Nini East Africa, tocha swa goba sebu mpolitics. Tocha swa goba. Teza sana chilo uza kondi jibujo sanga ifuna. Eche ote chini ya chini. Nafukanga maga soko. Maga soko. Kwa wamu na Uganda, alavi kawangonge. Taina kumanyati wala ife masa, ilibele itia, itu yakola. Mimu webula ngo mtu na yate, wabafuna mu music, ya wimbi mamanyi. Yafuna. Muimbe hilo chimutu wala mu masa. Charnuli. Umusima kente kanga tajenyua. Aguma. Asofu na chipapula uchitu na shigaya. Ugenje msaji ume, inga tanyo na njega, inga chukula chi. Chichukua promotion. Unu mwana ya anisi manya ya Dax Katero. Toso akiza tanyo mwengi. Mchitegira. Tena chitamiza chako zisa. Nilo kwa dechi liye brandi ya utajiba mwagala kukumula bambu. Toso akutaka utaka kata mbranda kwa. So ni dama ndo ishiba anga. Yesi tafiki kina mwagala kukumula mwasawa kazi vayo. Angina funo mwulana. Ya angina mwufuli ya wakati. Mchitegira. So ni hindi ya wakazi kati kwa dama liye mwenendi. Nuri ya masaja kuchara kobe ya kati chakwe kaje chigende umara tanasha dona kubanga tanasha dona ruba mkwani almost bruna kulumu no muri mnagu vako akena afumbire daga de nge chokira dala abwala baganyo baserebo abo nte li serebo yesigamu kazi kwa sanzinga ya matofu na elinya bobona ne babi because watu yona dunia yense ni achitegera bibe ko nezuna from day one okay nibo bala bala woza wadu msaji afiki fumika ina watu se batakwesi gari abashimanyi Tionjaga kwa dende fiki for me of today. So si shafiki wa. Si shafiki uli wa. Uwali kazo chitegira. Kati bonna bwe mula yiswa ku sirebu ya bayo da. Ya sangirizi bubi ebim. Wo chitegira. Baba afra disappointment musuka ngacha ya kukami ingi bakwa nanga tibakiza kwa taina linya. Ndoko adai musego jomu mulaga lava. So ndi bizu yoge nokwa mubi ebyo. Okay, kwa gabaira nawe isa suza. Eh, babe chawa. Nalinga ndiye la ngate mufa. Ko deyo ko research bonna bayimbi abaliwo. Jofre luta ya mkazi wa dine from day one. Ya. Gujumbule ya wasezo mkazi nga mfunye mbukulu. Kusasira. Gudeo kwa research. Mungibia. Baba dina mkazi from day one. Eee. Niyosho kati titetewa funa mwala mbasanga mmasa heyo. Baiti tifunye. Na mwuzi na mkosafu wa naiti na muta. Because achimanyu lega luta ya umu. Sika matuwa ya wakoze sa. Lega luta ya umu imbi ya umu. Ya wakoze sa. Si. Kika nao. Haka li dejesi bina kubujini. Ya wakoze sa. Kale. Gina masu. Lega luta ya umu imbi ya wakati. Tuweka utaya before forming it goes production. Okay. Kati chichisumbwa na abawala. Diamond ya ina history we.
Kukwishi tigine lati mnyumi nitanashi ya magala kula hapo. Diamani ya tehagana sentence. Kukwishi diamani, because diamani mnene musiyo nina. Tanashi hapa mkwa na muna kurubu, na asa wane live kumulimunaga wa mpati. Chitegeera mubanga ya mwezi gumunga ne guni ne dalicho cha wale wada chitegeera nseja bangu yabona masebu gade yoko yagambe agenda fuka motivational speaker gozwaji no wayi kim kazu ya mleko ya uliya bubinyo kozi mchaya ya manyi denda ko ye before kwa ikibenda chali ngachi mimi bagenda tumya siba dala chitufu bomalofu na mwazofu ne linya tibaba badanze kubuliya sikumala mu manyi ko yo musajja ngo badokola sente ko chano ga kawala mukazi wagenda ufata ngina bela wadala. Again, how got a sentence? Save a single one. Why did you acquire a lolly? Nayakumani. You save a single one, you. We're going to send out. Take it down, tell me what done. Then cock a serigam of young. But it was over a guam. Doesn't dare, my dear, I saw what. There was a man who believed the gum of Yamaha Dimitri.